kwa Embaramba. Yani mtu anaimba ati anaambia Mungu imesimama. Nini hiyo? Sijui kitu Embaramba imesimama. Na mbele ya watu. Ati nataka sijui nataka kusimama, nataka kunyonya kisi. Unanyonya nini? Na ni gospel. Nataka kunyonya, nataka kusimama gospel. Bwana, kama wewe ni mtu wa gospel, unatoka Kenya. Bwana tuchanuke akili. Gospel ya Kenya imba kila unaweza itwa mahali. Usaende for example Rose Mwando. Ameanza jinga kama hizo. Yaani bora tu mkenya, bora tu yani beast tu. Unasikia mwingine ameimba sijui nini ate wacha hata wachana nyinyana. Ati unakataa sijui kwa DM yangu naenda kuwa rogi na kuroga unakufa. Bado hiyo ni gospel Kenya. Kenya. Ati niko na style mpya Embaramba. Ati saa hii Embaramba akuna style mpya. Na amesimama. Na imesimama. Na ananyonya. Ni pasta. Ni Kenya. Na bora na mwaga. Wakisi, hii ni onyo kwa Wakisi. Chukueni Embaramba, mweke chini. Kama wezi imba ngoma ya maana, aimbe tena imesimama, tutakata hiyo kitu yake.